kwa seneta wetu mpendwa Senator Edwin Lea Mhanga kupigania wananchi wa Nairobi na wananchi wote wa Kenya. Kila mara mimi pale ni Sifuna, mimi na kuona kwa TV, naona venye unanyorosha watu. Endelea na hiyo roho ya simba. Wewe ndio mtu wetu hapa Nairobi. Kabidi sana. MCA Alvin na MCA hapa Wakangemi, kazi nzuri mnafanya. Hiyo ndilifanya watu wawachague. Na washukuru sana kwa kazi nzuri. Mwalimu wetu deputy principal Mrs. Rose, wazazi wote ambao wako hapa na walimu wote na wanafunzi wote, Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi leo nataka niwaelezee wanafunzi mambo ya masomo. Na kabla niongee mambo ya masomo, nataka niwaelezee hii mambo ya polisi ambao walipiga tear gas kwenye shule ya Kini. Polisi yeyote ambaye anakuja kupiga tear gas shuleni, huyo ni polisi ambaye hakuenda hata class 1. Huyo ni polisi ambaye